Pia alinunua mafuta kwa ajili ya mke wake kwa muuzaji kutoka mtandaoni. Ila ile mafuta alipompaka tu mke wake akashangaa ngozi ya mke wake ilikuwa inaungua. Na jamaa alishangaa sana na akaenda mtandaoni kumwangalia yule mtu mdada aliyomuuzia mafuta na akamwangalia na akamjua. Alipomjua akasema ngoja nimtafute. Akaenda akamtafuta kukutana naye mtaani. Akamwambia umeniuzia mafuta amemharibu mke wangu amemunguza. Ah, ni mafuta gani? Yule mdada akamwambia bwana mimi sihusiki na chochote. Mimi nimeshauza bidhaa umeshanunua ondoka. Akampiga jamaa na yule mdada akakimbia. Yule jamaa akawa anaangalia ile mafuta tu akabaki ukiwa chini na galagala. Muda usiku ulivofika mdada akawa anataka ingie live, ghafla akapoteza fahamu pale pale na akatokea mtu amevaa maxi nyuma yake na akamteka. Alipomteka akaenda kufungia kwenye chumba kimoja na akawasha live yake akawaambia kwamba awaambie watu ukweli wote. Yule mdada alikuwa ni mdada mbaya sana na alikuwa anafanya uhalifu na alikuwa anauzia vitu feki watu kama mafuta ili mradi tu kupata hela nyingi na vile vile kuumiza watu. Kwa hiyo akawa analia na anasema ukweli wake wote. Je, umeshakutana kitu kama hiki mtandaoni? Uziwa bidhaa kumbe ni feki?